Okay. Naitwa Grant Cosmas. Pia unaweza kuniita Sukuma de Push. Ni mwenyekiti wa muda wa Bongo Reggae and Dancehall na chama cha Reggae na Dancehall hapa Tanzania, Oreda. Oreda. Nipo na katibu wangu Kobazaya ni Mosses Maginga. Na leo tupo sehemu husika kabisa kwa walezi wetu ambao ni Basata. Tumekuja hapa kuangalia tunaendaje mbele kama Boreda. Kuna mambo mengi yanayotakiwa kufanyika, mambo ya uchaguzi, mambo ya promotion, mambo ya create content, mambo ya kujua tuna survive vipi financially. Hayo yote tumekuja kupata mwongozo stahiki na sahihi kutoka Basata. Kwa hiyo tegemea mengi kutoka kwetu, watch this space, kwa sababu hatutaki kulala tena na hatutaki kurudishana nyuma. Kwa hiyo hapa ni kwamba safari imeanza, ni aluta continuere. Bwana unachapongeza mzazi? Ah, ni hivyo tu. Tunachowaambia tu kwamba kwa wale wana muziki wa reggae wengine ambao wanatamani kuwa Boreda, basi wanaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa ajili ya kujiunga na kuwa wanachama rasmi wa Boreda. Mambo mazuri yanakuja zaidi kutoka Boreda na Basata. Blessed Lord. Asante. Jamaa.